Hujambo mtazamaji wa Zuma Online TV, ni kualike tena katika mfululizo wetu bomba kabisa wa mafunzo yanayoendelea katika TV yako pendwa kabisa. Na leo nimekusudia kukufundisha kitu kimoja kizuri sana. Najua hichi utajifunza kitu kikubwa sana, na wewe ambaye unapenda masuala ya video editing, basi nitakuwa nimeugusa moyo wako au nimegusa kile ambacho wewe unakipenda. Leo tutajifunza namna gani tunaweza kuweka light leak, kwa maana ya miale ile ya mwanga inaonekana kwenye video inakuwa inakatiza ama ina cross kwenye video, lakini pia tutaweka overlays nyingine kama labda moshi, kopa zile unakuta labda una edit it's a wedding ama una edit kitu chochote ambacho unatamani kiwe na urembo fulani hivi au kiwe kina taa fulani ambazo zinapita kwenye video yako. Kwa leo tutajifunza namna gani tunaweka hizo light leak. Mimi ni Steven Mulaki, nikusihi baki na mimi. Cha msingi na cha muhimu, usiache kusubscribe ili uweze kupata mafunzo mazuri zaidi na zaidi. Hapa unajifunza vile vitu ambavyo ni vikubwa sana. Na hapa nakufundisha Adobe Premiere Pro CC 2015, lakini nitakufundisha na 2019, nitakufundisha na nyingine zote ambazo zinaendelea kutoka. Lakini si Adobe Premiere tu, bali nitakuja kukufundisha pia Adobe Audition, kwa maana ile ambayo unaingiza sauti, unarekodi matangazo na vitu vingine. Twende pamoja. Moja kwa moja nianze na kile ambacho nimeplani kukufundisha kwa siku hii ya leo. Leo nimeplani kukufundisha namna gani unaweza kuweka hizo light leak. Sasa light leak ni lazima uhakikishe kwanza unazidownload. Unazidownload kutoka kwenye mtandao, kwa maana ukiingia tu, hata ukiingia YouTube pale ukiandika light leak, lakini ziwe ni zile za free light leak, utaona hizo light leak. Kwa mfano light leak ambazo naziongelea, kwa mfano utaona kuna light leak hii ni smoke overlay. Smoke overlay ni ya moshi, kama unavyoona moshi hivi, lakini kuna hii hapa ambazo tayari ni zimedownloadiwa. Unaona light leak, miale kama hiyo inaonekana inakatiza, unaweza kuidownload. Kuna kama hizi kopa hizi, zote hizi ni leak. Lakini leo tutajifunza namna gani tunaweza tukazi-apply kwenye video, lakini sisi tutazi-apply kwenye maandishi ambayo tumeyatengeneza hapa. Kwamba maandishi haya ambayo yanaonekana hapa, basi wakati yanakuja hivi, lakini kuna light leak pia ambazo zinakatiza. Tutaanza na moja. Tutaweka light leak ya kawaida hii hapa. Tutaweka hii kwanza, alafu tutakuja tutaitoa, tutaweka hii smoke overlay, this one, hii ya moshi, alafu tutakuja tutaweka hii hapa ili tuweze kuzitofautisha namna ambavyo zinaapia kwenye clip yako. Sasa ili niweze kuapply any light leak, any overlays, basi ni muhimu nikachukua kwanza ile ninayotaka kuiweka. Kwa mfano mimi nitaanza kuweka hii unayoiona hapa mtazamaji, ndio nitakaanza kuiweka. Lakini hapa chini tayari nimeweka maandishi yangu, yanaonekana hapa maandishi. Lakini hata kama nina video pia nina uwezo wa kuiapply kwenye video, hii light leak ikaonekana kwenye video. Ili unakuta mtu ameshoot alafu unaona kama taa zinapita ndio hii ambayo inakuwa applied. Baada hapo nitaibeba kutoka hapa. Sometimes unaweza kukuta hii light leak inatembea, lakini inakuwa na sound, ina sauti kwa chini. Kwa ni muhimu ukaamua kubeba tu, kama ni video ukaamua kubeba tu video, ukaachana na hizo sauti zake ambazo pengine unazikuta zipo. Kwa nitaibeba kutoka hapa, na hapa imeandikwa drag video only. Nitaibeba kutoka hapa, nitaipachika juu ya kile kitu ambacho nataka yenyewe iapie. Umeona? Sasa ninapoipachika juu itanizibia kile kitu ambacho kiko nyuma, kwa maana maandishi hayataonekana. Lakini ukiangalia hapa mtazamaji, utaona kaboksi kamekuwa kadogo. Na maana vipimo vya hii video ambayo ina hizi light leak na vipimo ambavyo nilikuwa nimeviweka mwanzo kwenye sequence havifanani. Kwa maana nitakachokifanya, nita right click hii leak niliyoiweka hapa kwenye video tu, nita right click, nitasema scale to frame size. Utaona imejaa kabisa kwenye frame yako. Lakini nikiplay still bado inacheza, lakini inanizibia vile vitu ambavyo viko nyuma ama maandishi ambayo yako nyuma. Kwa hiyo hata ingekuwa ni video, basi hiyo video ingezibwa na hizi leak ambazo unaziona hapa. Kwa baada ya hapo unachotakiwa kukifanya ni nini? Ni kuiselect kwanza, kuiclick, kwa maana ya kwamba nimeiselect. Utaona hii ambayo iko selected iko white kabisa.
click, alafu nitakuja kwenye effect control. Sasa kwenye effect control utakuta kuna vitu kama motion, kuna vitu kama opacity, kuna time, remapping na kadhalika. Mimi hapa nitabezi kwenye kitu kinachoitwa opacity 2 ili niweze kuiruhusu iweze kuonekana yale maandishi ambayo yako nyuma yaweze kuonekana wakati huo hizo light leak zikiwa zinaendelea kufanya movement. Kwa hiyo nitakuja kwenye opacity, nitafungua opacity yangu kama hivi. Opacity ili uweze kuifungua usiguse opacity yenyewe. Gusa kwenye huu mshale ambao unaelekeza opacity. Utaona imekufungulia opacity hapa. Baada ya kufungua opacity utakuta kitu kimeandikwa blend mode. Blend mode hii hapa inaonekana. Blend mode. Sasa kwenye blend mode mbele yake kuna kitu kimeandikwa normal. Hii normal ni lazima uibadilishe, uichange kuileta kwenye screen. Kwa maana hiyo utakuja utaklik ya kamshale ambao kako mbele ya normal hapa. Utapata utakuta maandishi mengi hapa: normal, dissolve, darken, multiply, color band, liner, darker colors, nini zote hizi unazoziona hapa. Lakini sisi tutabezi kwenye moja tu ambayo ni utatafuta ambayo imeandikwa screen. Utabonyeza hapo screen. Baada ya kubonyeza screen, sasa unaona maandishi yangu, ukitazama hapa mtazamaji, utaona maandishi yangu yameingiliana sambamba, yamekuwa screened sambamba na hizo light leak. Just look. Umeona? Kwa maana hiyo maandishi yangu tayari yameshaingia kwenye hii light leak ambayo nimeiweka baada ya kuiscreen hiyo light leak yenyewe, kwa sababu mwanzo ilikuwa tu inafunika mpaka maandishi yangu yaonekane. Lakini sasa hivi hata nikiplay utaona maandishi hayo yanakuja na light inakatiza hapo namna hiyo. Na light baada ya kuisha tu hapo utaona imetoka. Baada hapo hebu tujaribu kuweka labda smoke overlay. Lakini sasa ili uweke smoke overlay itadepend na ni kitu gani ambacho unakifanyia editing. Wakati mwingine ni video sijui inaonyesha mahali ambapo moto umewaka, alafu baadaye moto ule ndo unazimika. Unaweza ukatupia ka smoke overlays ili mambo yawe mazuri. Na kama kawaida nilivyokufundisha mtazamaji, unakwenda kuidownload, lakini tafuta ile free. Kwa mfano free, ukiandika free smoke overlay utaona pale inakuja hizo za moshi na kadhalika. Kwa hapa tutajaribu kuweka hii ya smoke. Unaona moshi unatoka hapo hivyo. Then nitaiapply tu, nita drag only video, nitakuja kuiapply. Nataka ni apply mbele ya hii nyingine, kwamba ikiisha hii ya light ije hii ya smoke. Umeona? Lakini hii smoke pia inaonekana kama kadirisha tu hapa. Kwa hiyo inabidi ni right click, alafu nitasema scale to frame size. And still kama nikiplay hii utaona hii inakuja vizuri na inaonekana kabisa kwamba iko screened. Lakini ikifika hapa mbele kwenye hii smoke overlay utaona smoke yenyewe ndio inaonekana, lakini maandishi hayafai nini, hayaonekani. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya ni nini? Natakiwa tena nije kwenye ni click hiyo smoke overlay, niiguse, nije kwenye effect control, opacity. Utaona hapa kwenye blend mode utaona bado pako normal. Kwa hiyo nitabadilisha kutoka kwenye normal kuipeleka kwenye screen. Screen. Utaona maandishi yamekuwa screened kwenye huu moshi hapa. Kwa hiyo hata nikija kuplay kazi yangu utaona title hizo zinakuja kwa style hiyo, zinakuja, lakini zinakuja wakati huo mwanga huu unapita, alafu hapa utaona moshi unapita kwenye haya maandishi yangu kama hivyo, kwamba imekuwa overlaid, kwamba imekuwa screened. Baada hapo kama hii inaonekana kama hivi inavyoonekana, huu moshi bado unaendelea huku. Kwa hiyo naweza nikaamua kuukata kwa kuja kuvuta tu hapa, hold, nikafuta namna hii mpaka zikalingana kama hivyo. Kwa hiyo nikija kuplay kazi yangu itaonekana kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo nikija kuplay mtazamaji utaona zinaonekana namna hii overlays kama hivyo zinavyoonekana, halafu na ile
ya smoke utaiona kama inavyoonekana hapo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umechukua muda wako kutazama video hii nzuri kabisa ambayo inakufundisha namna gani unaweza kuweka hizo light lit, kwa maana miale ya mwanga pamoja na moshi na vitu vingine vingi zaidi. Mimi naitwa Steven Mulaki. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili kila ambalo tutakuwa tunaliweka huko ambalo ni zuri la kuvutia, basi na wewe pia liwe linakufikia. Na kushukuru sana, hadi wakati mwingine. Asante.